Sumac Microfinance Bank always endears itself to the fledging needs of business people in Kenya. This is the true hallmark of its enduring mandate to empower businesses and to transform livelihoods. Surprisingly, Sumac is not only limited to business people handling corporate, retail, and MSME businesses, but has a broader mandate to help any such business as would be essential to the enhancement of better living standards for all. For instance, one of Sumac's clients who have benefited from the bank's broad outreach is Pastor Ephraim Muiruri of Maranatha Faith Assemblies in Thika Town. Our team caught up with him to hear firsthand how he has worked over the years with the Sumac brand to build various areas of capacity development for the church. Jina langu naitwa Pastor Ephraim Muiruri Mungai. I'm in charge of this church, Maranatha Faith Assemblies. Hapa diyo tu tunafanyia kazi, kazi ya Mungu na hata kuhudumia wananchi, kwa sababu Mungu alituita kwa sababu ya kazi yake na hata pia tufanye kazi ya wananchi. Hapa tumezungukwa na kijiji ambacho kinaitwa Kiandutu, Kiganjo, Athena, hiyo. Hao wote wanakuja hapa saa zingine kutafuta angalau mambo mawili matatu. Na wakikuja hapa, we have a community thing ambao tunawaleta the vulnerable children, wanacheza mpira, and then tunawatafutia scholarship. Then I am also nasimamia jimbo hii ya Mount Kenya region, mambo ya kanisa ama bishop. So hapa, pia mimi ni mwana biashara. Biashara ile tunafanya hapa ni ya kununua vitu na tunauza. Sa zingine pia tumeextend, nimepata tu nyumba ya kukondisha. And that's why tuko na marafiki wengi, marafiki wale wamekuja kututembelea. Tumetembelewa na mabanki wengi hapa, lakini I choose Sumac to be my best partner to do business. So in the meantime, hapo tulianza na wao, walipokuja hapo wakiadvertise their product, nikawaambia tuko tunahitaji kununua lori ya kanisa. Na the manager and the group wakatushauri, wakasema they can offer some money to buy that truck. And the truck is here now, tukalipa na tukamalizia. Then tukarudi hapo tena, tukawaambia sasa sababu tumemalizia nao, what about mtu binafsi? So nikaenda tu peke yangu, wakanipatia pesa, nikanunua nyumba hapa Wetavie 2.5, nikanunua kanyumba, nikaongezea tu pesa nilikuwa nayo na nikaripa na mambo ikawa mazuri. Then all of a sudden, kabla ya kumalizia, ikabidi niitishe tu zingine kidogo to repair, sababu kuna jambo saa zingine watu wanakaa wanatoka, na wakati mwingi mambo ya COVID ilikuja ikatugonga sana kibiashara. So nikaenda pale with the great person, the manager there, he gave me 500,000 as a temporary overdraft, na nikashukuru sana. So nikaenda tu, mambo ikawa mangumu kidogo, I went back to them because now they are my friends and my partners. Nikawambia my brothers, azigine mambo ikikwama, what can we do? So the group advised me to restructure the loan, na wakafanya restructuring, pia nikanipatia afueni kidogo. So tukaendelea vizuri na tukamalizia. Then later, nyumba zote, I have about four houses, rental houses. So na tuka agree tukienda kuangalia how they can do something good for me another time. So nikawaambia nao ningetaka angalau munipatie pesa niweze kuzirepair. They want tiles, we want to paint them. So and they granted me another 1.7. Now I'm paying that 1.7 now. And they are good people. Especially when I go to them, when I refer somebody to them, they actually do very fast and very convenient and very, very, very efficient. So I really thank Sumac for good work that they are doing. So I would encourage people to visit them
at least to see good part of them, na people will enjoy. In Thika now, it's one of the leading bank in Thika town, and we thank God for that. Pastor Ephraim is not only grateful about these gestures of financial consideration from Sumac, but points to the poignancy of the relationship he has with Sumac as one of the most crucial reasons that have played a great role in ensuring there is sustainable, fruitful, and gratifying engagement with the bank. We have a very nice and a good and smooth relationship with the Sumac. This is by, like, for example, number one, when I have the community thing here in Thika town, in this church, I call them, and one time they came even with the CEO, Bwana Jehia. Walikuja hapa na nikawaelezea together with his team. Na they say that you'll facilitate, that is one. Na this is like helping me to achieve our goals. And they also open some accounts. The people that we are, that were here, they open account with Sumac, and they are doing well. Some of them were granted some loans. Wako na maroon sasa hivi wamepewa, amenunuliwa vitu, na biashara zao zinasimama. Then also, like when I have any hiccup, I call straight to the manager. Nampigia, namwambia Bwana Joseph, you are our brother here in business. So, kuna hapa na pare. Sa zingine kama rental houses, wengi wanaripa account tofauti na aingiani. Wana omit in maybe one digit, sa inasema, haikuja kwa account yangu. So I just call them, na wana rectify very fast and very quick, na iyo pesa inaingia kwa account, na tunaripiwa vizuri. Then also, about mobile banking, their system are very efficient. Like if we want to pay anything with mobile banking, sio lazima uende kwa bank, you just transact na chochote unapata through system ya mobile banking. Also, they have a check. They have no questions, mambo ya kuuliza maswali ati hii signature ifanani, hii signature ifanani, kama banks zingine nilikuwa naona hivyo. So kama the check ukiandika, there's no question, wanakupigia simu. Kama hakuna pesa za kutosha kidogo, anakupigia simu, anakuambia, now hapa kuna check imeandikwa kama 100,000. Na account yako iko na 92. Pengine imekatwa the transaction mbili tatu without knowing. So wao hawajaniangushia check. Wananipigia simu, wananiambia sawa tufanye nini hapa. So nikamwambia hata kama ni overdraft unaniwekea hapo, niwekee tu, I'll come back, sababu saa zingine niko mbali, nimetumwa mission kwa mission huko nje. So na they have never hawajaniangushia check. That's good part of them. So hata wale wengine pengine ukienda hapo, there is nothing to regret. What I can advise people that they want to grow, these are our brothers. Na somebody that mumezaliwa pamoja, mnaweza kuwa pamoja. Some challenges are there, sababu hakuna mahali hakuna challenges. Tukiwa hapa duniani lazima tu challenges hapa kidogo. Unaweza, somebody can promise you to pay to pay some cash, na saa zingine ukipeleka pale unachelewa kidogo. That's normal. So unaweza enda kama sasa hivi nikichelewa kidogo ile time nimepewa, I just call the manager, kamwambia my agent haja kusanya hii, hajafanya mahesabu hii, ama siko mahali pale kusaini hiyo cheki ili ikuje, kindly nipatie siku moja. So wewe ambao ukitaka Suma kwa kusaidie, wako na good reasoning here, wanasikiza vizuri. So unaweza inuka kama wachungaji kama mimi. Sasa hivi tumeongea mambo ya they can help us on buy some plot to build, to develop churches other than to have rental houses ya kanisa. Tunaweza fanya sana sana makanisa mengi yako kwa ris. So wow, they have now, they are in the kitchen to cook that product ili waweze kununulia wachungaji plots na wanaweza kujenga. Then also,
yule anaanza biashara, their rooms are very, very efficient. Hakuna kukaa. Like one day, one time, hii kuna mahali tu saa zingine mtu anakwama. Na unakimbia, unamwambia, now, I have at least something inaweza potea. Can you please offer me a temporary overdraft? Na wao anakusikiza, anaita huyo mtu, munaongea pamoja, huyu anakununulia, huyu wewe unanunua na the bank. Na munaongea vizuri na anapewa ahadi ambayo ni ya kuaminika. That's good part of it, especially watu wa biashara. The branch manager for Sumac's branch in Thika, Mr. Joseph Ndongu, had also opted to accompany our crew to witness the progress of Pastor Ephraim's endeavors since they engaged some time back. Last week, Thursday, Friday, tulikuwa nje, tukihubiri sababu yetu ni ya kuhubiri. Yes. So most of the time, lori na ubiri. Tunaenda nje, tunachapa injiri, na watu wanaokoka. Watu wanaokoka. Kabisa. Na hii moja inatosha, ama tunaweza kutengenezea. As of now, sasa hivi, inatusaidia, lakini tukipanua kanisa, ndio tunataka sasa kubadilisha hii, six wira, tununue trera. Na uliniambia inafungukanga. Inafungukanga. You can actually open it na ikue kama... Ndio dias yenyewe. Kama dias. Na ukikanyanga hapa, tunachapa injili. And also, hata nyinyi mukitaka kuadvertise vitu yenu, unaweza kuja, tuangalie maneno ya... Ah, tuwezi kwa sana. Yeah. One of the days. Tafanya marketing nayo, yes. Inafunguanishwa yote. Kabisa. Tunaweka bana zetu, and we are able to move on with life. Good. But we are so happy. Yes. Thank you very much for the business you wonderful. Normally give us. Yeah. And we know you've also benefited from Sumac in a way or the other. Yes. And we are sure going forward, hata ukihitaji ingine, tutakupatia. Kuna wachungaji wengi nimewaelekeza huko kwenu ya kwamba mnaweza wanunulia kama vile mlitofanyia. Yetu ilienda almost 2.5 na tulienda vizuri na ukatupatia muda wa kulipa. And we thank Sumac for doing that great honor to us. Yes, we are humbled. Yes. And we really appreciate the business even from our end. We really appreciate you and that's why we are very proud. Amen. When we come to such a place and see such wonderful such a vehicle doing the work of the yes. Lord. We Amen. Are so happy. Amen. Thank you very much. Thank you very much. So tuko hapa Maranatha Church hapa Thika na tuko hapa na mchungaji na tuko hapa na lori yake. Mumeona ile maneno yenye Sumac imeweza kuempower pastor wetu nayo. Tumemnunulia lori. Wengine wenyu pia mkihitaji asset financing tuko sawa. Prompt service our key priority. Mchungaji can attest that we did it very fast. We were able to purchase it for him. Now it is really assisting him even in his ministry. So, karibuni sana Sumac Thika. Thika, Sumac ni wazuri kabisa. Vile tu walikuja tu, in fact mimi nilichelewa kuitafuta. Mambo yote yalikuwa yamepangwa. So immediately after taking the document, it took only 2 weeks. Na tukapata lori. So hata wewe, ukiona huu mzee, ako sawa. Karibu sana. Asante. Na apart from hii lori, mchungaji pia ametuelezea, ama amewaambia, ya kwamba tumeweza kumjengea, kumrenovetia nyumba, tenants wako sawa, nyumba ni safi. Na angependa pia, kama anaweza kubali, atupeleke. Atuonyeshe kadhaa ama hata moja. Hata sisi tuelewe Sumac imemtoa wapi. Niko na nyumba kama 4 na inaweza kukupeleka moja. Twende. Yes. With that refreshing moment of pleasantries, it was time to take a visit to one of his rental properties, which Sumac has played a major role in building and maintaining. Fine Yard Executive Apartments is one of the real estate projects that Pastor Ephraim boasts of. He was also kind enough to show the team some of the renovation activities he undertook recently on the property to enhance its value. Hii ndio nyumba ambayo nilifanya repair na ile pesa ulinipatia mwisho kama vile nilikwambia na it
was about 1.7 ekari na viti ya kwanza hii tunaita ya runda. This is number 2. Oh, this is runda 2. Yes, this is runda 2. Mm-hmm. And there is Meteide, and there is also another one in Kekanjo Mari kunaitwa Kisi. Mm-hmm. So this is part of, as you can see, tumeifanya vizuri, tumeipair, tumeipaka rangi, tumeka tiles. Hivyo. Na watu sasa hivi, wameja, zimebaki 202. Out of 27 units, tulikuwa na, kabla ifanywe repair, tulikuwa na only 9 tenants. Sasa hivi tukifanya repair, tukaweka tiles wote, tukapaka rangi. Now, 27 zina watu sasa. So in total, how many are they? Hii ni 27 units.